Kisa ajabu ilitokea kabla ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na chanzo cha hii kisa ni kuwa Abraha Ashram aliyekuwa anaongoza Yemen aliona ajenge kanisa Sanaa huko Yemen ili aweze kuita Waarabu huko badala ya Waarabu kuhiji Baitullahil Haram huko Makka. Na lengo lake ilikuwa ni abadilishe biashara huko Makka ailete Yemen. Akajenga kanisa moja kubwa sana akaiita Quleis. Akaja mtu mmoja wa kabila ya Quraysh akajisaidia ndani ya kanisa na akapanguza ukuta wa hiyo kanisa na haja yake, kwa sababu alikasirishwa na vile Abraha alifanya. Abraha alivyoona hivyo akapandwa na hasira, akatayarisha jeshi apigane na watu wa Makka na abomoe Kaaba. Na miongoni mwa jeshi ilikuwa ndovu 13, ikiwa mkubwa wao kabisa wa hizi ndovu anaitwa Mahmud. Wakaelekea Makka, hawakupatana na kijiji chochote cha Waarabu isipokuwa waliua waliokuwa wanakaa huko mpaka wakafika karibu na Makka. Hapo walipofika karibu na Makka, wakapatana na Sheikh moja wa Makka, Abdul Muttalib ibn Hashim, babu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaongea na hao, wakaelewana ya kuwa Abraha arudishe ngamia za Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akaamrisha vijana wa Makka na wanawake na watoto watoke Makka waelekee upande wa jabali ili adhabu isiwapate kutokana na Abraha na jeshi yake. Wakati Abraha na jeshi yake wakafika karibu na Makka, wakapatana na vikundi vya ndege ambao wakaanza kurushia Abraha na jeshi yake mawe. Kila mawe ilikuwa kadri ya mbegu. Kila mawe ilikuwa inapata mmoja wa hawa wa jeshi mpaka inaingia kwa nyama zao, wakafa wote. Abraha akatoroka, ikawa nyama yake inakatika katika, akafa njiani. Ikawa hii ni aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala kunusuru waliokuwa wanakaa Makka na kuhifadhi nyumba yake Kaaba, na neema ambaye Allah alipatia kabila ya Quraysh. Allah anasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul.